ni Selina. Problemi na katoto. Misi mtoto. Shana! Weka shana. Nero kateza na mdoa nisho kukisho vani homework. Are you honestly this stupid? Eh? Stop playing the big, you're not the... Chichi witwa Selina 2.0. Nafanya chungo mzuri. Kama ni vile nimelemewa na hisia za Shana. Are you honestly this stupid? Eh? Stop playing the big, you're not the... Chichi witwa Selina 2.0. Nafanya chungo mzuri. Kama ni vile nimelemewa na hisia za Shana. Are you honestly this stupid? Eh? Stop playing the big, you're not the... Chichi witwa Selina 2.0. Nafanya chungo mzuri. Kama ni vile nimelemewa na hisia za Shana.